Nitaongea kwa mtu anaitwa Abuneri. Abuneri alikuwa mtu mkubwa sana katika jeshi ya Daudi. Ninasema kila moja Mungu amchugia Abuneri wake. Abuneri alikuwa trustee wa mtu anaitwa Daudi. Na ndiye alikuwa chief commander. Na alikuwa mkono wa kuume. Unajua Daudi alikuwa mpigaji wa vita. So ninasema akizeeka angetafuta mtu anajua kupigana kama yeye. Ninasema utafute your right hand. Unanipata? Right hand yako, right mentor wako. Kila mtu ambaye hana right wa hand wake anaishaga sana. Na kila mahali ukienda, ninasema unatengeneza right hand yako. Right hand means somebody who can understand you. Bible inasema alipokuwa akienda vita hivi, alikuwa anapigana kama vile Daudi anapigana. Bible inasema watu walipojua huyu ndiye Abuneri wake, Joabu alikuja, kamuita mahali kando. Na Daudi alikuwa amemwambia, ukipigana usije ukaenda mkutano wa siri. Ukitaka wakati kanisa itaisha, familia yako wakati itaisha, maisha yako ni mtu anakuita kwa siri, si kwa huduma kuja tusikie. Bible inasema Joabu akaona Daudi ataishi akitawala. Na vile atatawala, what did happen, alimuita mkutano wa siri. Na alipomuita mkutano wa siri, jua lijua alikuwa ameficha kisu. Yaweza kuwa saa hizi mahali msikilizaji wangu mahali ulipo, kuna mkutano wa siri umetengenezwa na Joabu. Yaweza kuwa dakika hii vile ichi iko kali, vile uko vitani kama Daudi, kulikuwa na vita. Na kukawa badala wakae mkutano vile watapigana, walienda kukaa siri wamalize. Adui za Daudi wakalipa mtu anaitwa Joabu. Walipomlipa wakaja kufanya kitu inaitwa incitement. Wakati utaona kwako kuna mikutano ya siri siri, wakati utaona kwenu bedroom kuna maneno inaogewa, hiyo ndio mwisho wa kwako. Kuna siku ya leo labda unashambuliwa kama mjinga. Yesa kuwa juu ya ile, naomba usishambuliwe kama Jabuneli. Alitrust, maana yake ni nini? Juu hakudhania mtu wa karibu sana aesamuua. Yesa kuwa kuna Joabu anakukula kwa karibu sana. Yesa kuwa unakufa kama mjinga, but because somebody who is of your sorrow tie, who is very close to you, bi anakumaliza. Hata ukiambia ni wewe huwezi mfikiria. Dio Abuneri alikufa kama mjiga. Waweza kuwa watu wengine wako na vidoda, juu hawezi pigana na madugu zao. Juwezi wapigana na mtu. Juu huyu mtu watu wamekuona na yeye miaka 30, miaka 40. So hata kama unaumia, unakufa kama mjiga. Naomba kila mmoja aliyo hapa asikufe kifo ya Abuneri. Nyumba yako isiishe kama ya Abuneri. Hallelujah. Ni lazima tukue responsible. Juu kama angepiga duru, Abuneri ageokolewa. Amen. Lakini alidugwa juu ni kusema ya kwamba goja tumpe time. Goja huyu kunae siku ya leo. Joabu wale wanatukuraga polepole. Wanatuweka mbele ya watu. Imagine alimuita mbele ya watu. Na akamuita hapa. Akamuita hapa karibu. Na akambebeleza akawepo akamduga akakufa. So watu hawage imagine. So kila moja mahali pale ulipo, hata mahali hapa kanisani, mahali pale kwako kwa kazi, mahali hapo kwa biashara yako, mahali hapa kwa nchi yetu, hata hii wakati tuko na shida nchi yetu, tunaomba tusikuve kama Abuneri. Bwana apewe sifa.